umefanya shua, umefanya choice kwa Kiingereza, choice ya kuwa na studio. Kuna mwingine atasikia kuwa na hotel. Kuna mwingine atasikia kuwa na bar. Hizo ni investment. Hauzifanyi pale eti uanze kupanda ukwe Père Noël, ukwe Father Christmas. Ama ukwe Mère Noël. Ama umoja wa mataifa wa kusaidia watu. Hapana, hiyo ni biashara. Watu wanalipa kuja kurekodi kwako. Sawa sawa. Sasa haijapinduka chini msaada mkubwa, sababu studio zilikuwepo. Lakini sijasikia watu wanajipia kifuani. Barabara ya Ine Bwiza. Sijui ni ya pili, sikumbuki vizuri. Kulikuwa studio ya jamaa anaitwa Africa Nova. Sawa sawa. Hajawahi jipia kifuani ati yako na studio. Mimi acha nikwambie, wana muziki wangu wa bodaboda, kila mtu iko na studio kwa nyumba. Sawa sawa. Kila mtu iko na studio isipokuwa wale wasichana, sababu hawajafanya shua ya kuwa na studio. Palikuwa mwandishi wa habari, nani mwenye habari huyo ambaye sio kama mwanasiasa, Alexis Kuiji. Alianzaga studio inaitwa Tanganyika, lakini si kwamba eti ni mwanamuziki. Sawa sawa. Sio mwanamuziki. Hakuwa mwanamuziki, alitafuta wanamuziki wafanye kazi. Na ulikuwa uzi kurekodi bure, haikukua ni kitu ameleta kama ya Croix Rouge. Sawa sawa. Ni malipo, watu wanalipa. Sasa mtu yoyote, nataka nipane tahadhari hivi. Mtu yoyote anataka kunichokoza, ndampatia majibu na nimutie nafasi anafaa kuwa. Okay. Lakini sababu wote na wajua, washore na kaa nje na kwao, najua habari zinafanyika huko, najuaga. Okay. Kumekuwa na mitazamo ya wengi na maoni ya wengi. Lakini kikubwa zaidi wanasema kwamba ikiwa kama wewe uko na power, wao wanasema kwamba ikiwa kama uko na power, itakuwa kwamba wewe sasa njoo kwenye ulingo, uingie kwenye mapambano, muoneshane uwezo na mtafute pesa, isiwe maneno kwa social network na kwa media. Hicho wewe unajibu nini, mheshimiwa? Nataka nikuambie kitu. Naam. Unaangalia mpira sana. Ukichezwa sana. Asante. Unajua ya kwamba kama heshima Afrika iko nayo leo, na kukuwa na timu ine zinaingia kwa kombe la dunia, sababu ya jamaa anaitwa Roger Mira. Unajua hivyo? Ani kwa sifahamu kama ni hilo. Na kama unamuona Samuel Eto ana shine leo, kama unamuona sijui Drogba ana shine leo, ilikuwa ni njia ilipasuliwa na jamaa anaitwa Roger Mira. Kitambo 1990. Sawa. Sasa wewe bado naimba bado kwa autotune. Unaanza kufikiria sasa ati sasa umejipiga kifua. Umejipiga kifua ati sasa unaanza jameni. Hata kufika, vuka tu boda ucheze pale Butare tuone kama utapata watu. Vuka tu boda. Ufike Butare tuone kama utapata watu. Ingia mimi kwanza wote. Wote ukitaka kuniuliza, naonaga Lolilo ndio mwanaume. Lolilo ni mwanaume. Kivipi? Anacho kujitafutia. Ndasikia siku moja konseri ya Lolilo Goma. Ndasikia konseri ya Lolilo Bukavu. Ndasikia siku moja konseri ya Lolilo Uvira. Lakini Farazi anapiga show hata Amerika. Farazi anapiga show hata Amerika. Last time alikuwa Afrika ya Kati kupiga show, Farazi. Si njoo mimi nakwambia. Si njoo nakwambia. Sasa huyo njoo msanii. Huyo ni msanii. Huyo ni msanii. Anafikiria kufanya na collab na watu wa nje nini hivi na vile, anajitafutia bila kujitegemea. Lolilo ni mwanaume. Hao wengine wote acha wapumbazike na hizo sifa. Nataka nikwambie. Uliwahi kukua sifa zingine kitambo hapo hapo. Hapo hapo Bujumbura. Wakati kila msanii alikuwa anaona Odeon Palace kama ndio kitu sehemu kubwa sana ya kupigia show. Ya kupajaza. Sasa baadaye walipata walijidanganya. Msanii haangalii pale amejaza leo. Anaangalia pale atajaza kesho. Sawa sawa. Na mimi nawangoja kwa kona. Paru unajaza leo. Tukifika kesho panaitwa jana. Paru ulijaza jana. Tukifika kesho kutwa panaitwa